And after the fall of Jemedari wa maka feri, boy hamuna habari kwa sindi yo matigari. Atena mesmerize after Korea rise nowadays in the coffee ka mfukusi Jose Mourinho. And that's why I'm beloved Nadari Mo Corino, Mo Arubino. Oya Makaveli likuwa kani, si Makaveli ni Tupac. And after the fall of Jemedari, boy hamuna habari kwa sindi yo matigari. Kimziki, majirogi. Huku matura gita muna wasi kimziki na kibiri mistari mikari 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 imekita na poiteme na umi sahisi ya zahawa wajinga at the hip hop mikari chianiga indicator ya future teacher and as a rapper I dig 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 deeper nimetriga kufunza my teenager and like my teacher sometime na declare vita like my hip hop fathers na kushuma center figure slogan ya his track and after the fall of Jemedari wa Maka Ferry Tupac boy hamuna habari kwa sindi yo mati gari leo niwefuwa tanakana kimziki ate kimziki na kiviri mistari mikari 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 imekita na poiteme na umi za hisia and kukita nikuga nikugatha ina na poiteme na umi za hisia za hawa jinga wawasi ujua kuwa hip hop mikara chianiga indicator ya future deja and as a rapper na idiki diki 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 dipa metrika kufunza ma teenager and like ma teacher sometime na dikri ya vita like my hip hop fathers na kushu ma center finger ate mungaro flow na ndo mnazo yes nyinyi marapa watao mungaro ndo mungaro fro na ndo mnazo yes lakini hisio hisio ya kurap no kuna zio hisio zinyanyi wasa ni muna ignore that's a fast supposed to know sio kira mara sijui mungaro ati ati haga kifua mapaja ziko sawa hasa si eni maboisa tuna hata tama hatuna hata tama tumetuliza hapa na tuko hip hop sa tuko hip hop sana tuko ndani ya nyumba na DJ Rutana mabeste wa G-Town Entertainment ni case time tena.